Vijana tutaendelea kulalamika hadi lini? Je, unafahamu umuhimu wa kura yako? Ukosefu wa viwanja vya mpira vya kaunti ya Mombasa imekuwa donda ndugu, na hii imedhihirika huku ongezeko la unyakuzi wa viwanja vya mpira ikiwa donda sugu. Je, uongozi wa Mombasa County una mikakati ipi? Na je, ni vipi kuhusu youth hubs ambazo ni haki ya kila kijana katika kila ward, ambapo tetesi zimeonyesha kwa bajeti ya kuweza kujengwa kwa kila youth hub katika eneo bunge Mombasa nzima ilipitishwa? Je, kuna ukweli kati ya haya maelezo? Walilalamikia ni kwamba hata hicho kiwanja chao pia kiko katika hali ya tetesi kwamba mwenye ardhi anataka kukichukua. Yes. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaomba, ni hata tunataka kulifuatilizia kupitia county government ya Mombasa. Mm-hmm. Iweze kuangalia ni namna gani inaweza kufanya mashauriano. Mm-hmm. Ama hata mbunge husika, mbunge wa Kisauni, namna gani anaweza kwenda akakaa na wenye ile ardhi. Mm-hmm. Tuangalie ni serikali inaweza kununua, ama tutafute dona ambayo ataweza kununua ile ardhi. Mm-hmm. Ili iweze kusaidia wale vijana. Mm-hmm. Ukiangalia ardhi nyingi zimekuwa ni hivyo, ukiangalia hiyo ya Pama Shop, ukiangalia ile ya Junda. Mm-hmm. Pia juzi tulikuwa Junda, hiyo iko karibu na Bezimba Primary. Mm-hmm. Tulikuwa na watu ambao wanasema wao ndio viongozi wa hiyo ardhi, wameisimamia, lakini kuna tetesi ya kwamba majumba yanataka kujengwa. Mm-hmm. Lakini wao wamekaa ngangare. Wamepeleka ombi lao katika county government ya Mombasa ili na wao wajengewe kiwanja kama kile cha uwanja wa Mbuzi. Yeah. Kwa hivyo pia tunaomba county government ya Mombasa iweze kushirikiana. Mm-hmm. Na vijana katika kukuza hizi talanta. Pale nje kuna kijana akikaa hivi. Yeye ni yule mtu ambaye ameambiwa huwezi. Anavunjwa moyo kwa njia moja ama nyingine. Na mambo tofauti tofauti. Tulichokikosa kama vijana ni platform ya kuweza kuwakuza vijana kifikra. Tunaziita rehabilitation hub, in other way youth hubs. Mombasa tumebarikiwa na moja peke yake. Mikakati gani ambayo iko at least kila ward iweze kupata youth hub yake, ambapo pale itakuwa kama ni information center. Kijana mwenye changamoto kuandika report anaweza kwenda akafunzwa report. Kijana mwenye changamoto kupata information ya research ambayo atakufanya katika shule zake ama katika shule ambayo yuko nazo, brainstorming sisi kama vijana. Mwanzo nitasema kitu kimoja, hiyo youth hub yenyewe iliyoko sahihi vijana hawajaweza kuitumia kwa uzuri kulingana na ile hali halisi inayohitajika. Yeah. Swala ni kwamba je, lazima mwanzo hawa vijana wajue kwamba mtu akikupa ushauri, ushauri tu wa mdomo. Mm-hmm. Ni favor amekufanyia. Yeah. Vijana wengi tumezoea ni kwamba mtu anayetaka kukubadili ni mtu mwenye kukupa pesa, ni mtu mwenye kukupa kitu. Lakini tunashindwa kwamba haya masala mengi ya watu kujiua, ya watu kuingia katika mihadarati, ya depression. Watu depression ni kwamba mtu anakosa mtu wa kumzungumzia zile shida zake. Mtu amekosa mtu wa kumuelekeza. Hii ndo njia unafaa uchukue. Huu ndo mwelekeo unafaa uende nao. Kwa hivyo sisi vijana mwanzo wenyewe mwanzo tukubali ya kwamba ule wakati wa kwamba kutumiwa tumechoka. Mm-hmm. Ni wakati ambao kwamba tukubali kwamba chochote utakachopata katika hii dunia ni kitu kitakutosha. Mm-hmm. Ni kwamba hata ukijana kabla afundishwe namna kuandika report. Mm-hmm. Lazima afundishwe mwenyewe kujibeba kama kijana. Kwa hivyo ni mambo sahihi, hata ukaita mkutano sahihi ndugu yangu Amadi, ukasema vijana tunataka mahali tukutane tuongee. Mm-hmm. Kitu cha kwanza kijana atakuuliza tunalipwa nini? Yes. Kuna ile mentality chochote unachoandaa ni kwamba wewe umepata pesa mahali ndio unakuja kuandaa. Lakini anashindwa kujua kwamba wewe mwenyewe umejitolea. Huna gari, unatembea kwa mguu ili uweze kukutana na wao. Lakini wao katika akili yao tayari ni kwamba wameingiza masuala ya kisiasa pia katika masuala ya kimaendeleo, katika masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo sisi kama vijana yafaa tujiangazie kivingine. Lazima tuweze kubadilika. Na kutaka kubadilika hakuna mtu anaweza kukubadilisha. Isipokuwa wewe mwenyewe kama kijana uamue kwamba unataka kubadilika. Corruption imekuwa changamoto. Ofisi ziko, pesa ziko, mifumo iko. Lakini tunasema mapapa ni wengi. Kijana aliye na nguvu za kujituma afike kwa ofisi akabisha saidike. Lakini bila kutoa hawezi saidika. Hili swala mimi wanaliangalizia kivyangu. Mm-hmm. Usema tatizo haya matatizo yote ni sisi wananchi ambao tuko chini. Yeah. Kivipi? Ni kwamba kwa nini hatuchagui kiongozi? Kwa nini hatuchagui kiongozi ambaye ako na ajenda ya kusaidia mwananchi? Kwa nini wakati tunakuja kuomba kura hatuchagui kiongozi ambaye tunapenda ajenda zake, manifesto yake, mbali ya kwamba tunataka nini utatupatia? Sasa hii imekuwa ngumu.
Mtu kitaka kufanya siasa lazima uone milioni zako 10, 20, 30. Ndio mimi huambia vijana wenzangu. It does not make sense kwamba wewe unataka ubunge wa Kisauni. Alafu unatumia milioni 50 ama unatumia milioni 30. Katika mshahara wako utakaopata kwa miaka mitano, pengine hata ni milioni 5 6 umezipata. Hizi nyingine zitatoka wapi? Kwa nini sisi kama vijana huwa hatujiulizi? Wakati tunazipata, unaita mtu unamwambia na kumwambia tunataka kufanywa mchango wetu wa kikundi chetu 200,000. Mheshimiwa anatoa, mwingine anatoa 3. Lakini yule kiongozi anaifaa hana, haonekani kama ni kiongozi. Kwa sababu nini? Huyu tayari ana invest. Ile miaka yake atakayoingia the first 3 years lazima aende akaregeshe. Ikiwa amechukua loan lazima aweze ku discharge title deed zake ndani ya bank. Kwa hivyo ni kwamba sisi tutaendelea kulalamika. Mpaka pale huu ufisadi sisi wenyewe tutauacha. Kwa sababu ile tayari ni kwamba unaiuza kura yako. Na kura yako ndio itadetermine ni namna gani utakuwa na viongozi wa aina gani. Kwa hivyo ukiangalia hizi ufisadi zote zimeendelea, ni kwamba ukiona mtu anajaribu kuiba huku na huku na huku anataka kuiba, ni kwamba anafikiria miaka mitano inakuja sasa hivi campaign period, lazima niregeshe senti huko chini.